Nitengeneze. Nani, wacheni kufanya nura shikwe. Napana ujinga kwa hii bunge, ndio mtaerefuka siku gani. Kwa ongea. Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina watu wananijua. Mimi naitwa Nuru Okanga, Kakamega County, Matungu Constituents, Horera Ward, Aspirant wa 2027, Acting MCA, kure Horera Ward. Mimi jambo la kwanza, mambo ya mashule kuchomeka, hii Kenya yetu imekuwa na ujinga ya hali ya juu. Kwa sababu gani nasema Kenya imekuwa na ujinga ya hali ya juu? Kenya ni kama zile vitu mapasta wanafanya, Mungu amekasirika. Kwa sababu mapasta wanahubiri maji na wanakunywa wine. Mapasta wote wamekuwa wakora. Hawezi jua injili ya ukweli iko wapi. Kila pasta toa ubarikiwe, toa ubarikiwe, toa ubarikiwe. Na wengi wameingia kwa Freemason. Usiku manyoka zinawalamba, mapurukenge zinawalamba, wanakulana nyuma kwa nyuma. Zadamu na Komora yuko Kenya, alafu na expect vitu mbaya zizifanyike. The same way mapasta ndio shule zikifunguliwa wanapeleka injili, injili ya ukora. Kenya lazima mapasta wachunguzwe, uko na misingi gani? Kuna mapasta wamezika vichwa za watu kwa madhabahu, wamekata watu vichwa usiku, wameenda wameunda madhabahu, wameweka kichwa ya mtu kwa madhabahu. Wengine wamechukua makende ya wanaume wameweka kwa madhabahu. Hii Kenya mimi nasema namna hii, mimi kama Nuru Okanga, mapasta ndio wanafanya hii tabia inaendelea. Tunapotozwa na mapasta. Ukisema ukweli wanasema tumetusi mapasta. Lazima mapasta wakuwe na msimamo. Wanajifanya wanalia kwa madhabahu, kumbe wanalia majini zao zimewakula usiku. Wanadanganywa washirika wanalia. Mwingine akaapa anakanyaganga pesa ya watu na miguu yake, amekuwa milionea na pesa ya washirika. Lazima tuelezane ukweli. Manyuru, tujua anahubiri injili gani? Na wajirika wake ni kichwa ngumu, wanafunganga hii barabara na magari zao. Kama wewe unashiriki kwa Manyuru, siku ya kiyama kuni wandu unachoma watu. Hiyo ni shida yako. Hiyo nani? Pasta mzuri ni Ezekiel pekee. Pasta mzuri ni Ezekiel only. Pasta mzuri ni Manyuru. Hakuna. Mr. Speaker, mambo ya stima, nimesikia mmoja anasema kila saa tatu stima chup inaenda. Namjua pia Wandai ndio amepewa hiyo power. Na alikuwa Azimio, na pia yeye alikuwa na complain stima inaenda. Sasa saa yako huko anafanya nini? Analipa nini? Hustler fund. Mimi nataka niambie pia Wandai, ulikuwa upinzani na ulikuwa unasukuma serikali, hata wewe tutakusukuma. Stima ikipotea, resign kazi uende nyumbani. Vitu za watu haziwezi haribika kwa friji ati kwa sababu mmepewa uongozi. Stima ikipotea Nairobi masaa mawili, 2 bilioni imeenda. Kuna watu wameweka vitu kwa friji. Stima ikipotea mkate itaiva. Mimi nataka niambie Opiyo Wandayi, Opiyo Wandayi, stima ikipotea leo niko Nairobi, kesho tutaonana na wewe one on one. Leo niko Nairobi. Hata kule ushago nimeona shida ya stima iko, na hii shida haijakuanga. Opiyo Wandayi, mahali ile wai umeenda ukaguza, enda uguze hiyo wai uachilie. Stima ikipotea leo, kesho nakuashua
nitaenda kupambana na wewe omuntu kumuntu. Misho, mambo ya William Samoei Ruto. Mambo ya William Samoei Ruto. Juzi wamekuwa China na baba. Mimi sijafurahia. I'm not happy. English. Hatuwezi kaa kwa madeni kila wakati. Ruto mmoja ndiye alisema hata kopa. Wameenda China na baba. Yaani hii Kenya bwana. Vitu zingine viongozi wetu wanatufanyia zenye atufurahi. Ati Raila Odinga saa hii ndio Ruto anatumika kuongoza inji. Yaani Raila Odinga Ruto anamshika mkono waende China wachukue pesa wakuje waibe. Waeke kwa mfuko. Sisi tunaumia. Ati tusiongee. Tutaongea my brother. We shall talk. We shall talk and we shall speak. Tutaongea. Yeah. Ruto ulisema utaki kukopa. Punguza madeni katika nchi yetu ya Kenya. Umekopa times 10. Ile wakati Uhuru Kenyatta amekuwa kwa uongozi. Na 2027. Katiba ya Kenya imekupea mandate mpaka 2027. Vijana mshika ID. Liwe na liwalu. Mtu akufe. Mvua inyeshe. Mvua isinyeshe. Ruto must go. Mpani. You are going home. Without complaint. Without fearless. Mpani. Thank you very much. Dakariyo. Anaoge kashida. Anaoge dakariyo. Yeah, thank you very much. Mimi naitwa William Jahom. President wa bunge la mwananchi Kenya nzima. Nimesikia watu wanalalamika hapa ati Opiyo Wandayi unapoteza stima mpaka zile kisiagi za nyumbani hazina stima. Nawaambia watu Opiyo Wandayi amesomea law. Hajasomea engineering. Sasa ile ilikuwa tu Ruto ameweka watu kwa mtego. Opiyo Wandayi hajasomea engineering. Opiyo Wandayi ajui hata watu ni nini. Ajui hata unit moja inabeba watu ngapi. Sasa Opiyo Wandayi is a failure. Inaweza kuwaje uchukue lawyer upeleke kwa stima, kwa energy, ajui hata petroli gani inabebwa kwa pipe per minute, per hour. Sasa Opiyo Wandayi is a failure kwa hii serikali. Na hiyo namwambia Opiyo Wandayi, wewe rudi kwa MP before watu wafanye election huko Ugenya, huko Ugunja. Ya pili, IG ataki kuenda kotini. Kumaanisha IG is not respecting court order. Na Ruto mwenyewe alituambia wakati alikuwa anapishwa pale Kasarani, yeye mwenyewe ataheshimu court order. Sasa hivi anamwambia IG asiende huko kotini. Lakini tunamwambia Ruto, sisi ndio tutapeleka huyo IG kotini. Tutasaidiana na Gen Z, IG apelekwe kotini mara hiyo. Kama anafungwa afungwe. Huyo ajia amefanya makosa mingi sana. Watu wamekufa kwa re, ataki kujibu maswali. Watu wamekufa kwa maandamano, ataki kujibu maswali. Watu wametekwa nyara, ajia ataki kujibu maswali. Namwambia serikali, chukweni huyo ajia, mweke industrial area, apelekwe K-block kwa robbery with violence. Afungwe. Afungwe kama miaka 10 hivi. Ndiye ajue huko pia watu wanateseka. La mwisho. Sasa tunaona Rigiji ameanza campaign. Rigiji ameanza campaign wazi wazi. Na sasa uzuri wanagongana Wakikuyu wenyewe kwa wenyewe. Kimani Ichung'wah anatusi Rigiji huku, Rigiji pia anatusi Ruto huku. Kwa sababu Rigiji amejua vizuri sana Kimani Ichung'wah ni umbwa ya Ruto. Yeye Kimani Ichung'wah anatumwa na Ruto. Sasa Rigiji Kimani Ichung'wah akimtusi,
Ruto ana unani Rigiji anafanya nini? Anajibu Ruto huko mwenyewe. Leo amemwambia Ruto wazi wazi kwa kanisa, Ruto aache kudanganya wa Kenya. Juzi aliambia watu wa Coast atawapatia 800 million kwa wale wavuvi. Mpaka saa hii hiyo ilikuwa kutengwa, mpaka saa hii hajapewa, hawajapewa. Namwambia William Samoei Ruto, ukitoka China na hiyo ni 40 billion ama pesa ngapi? 400 trillion. Ah? 400 trillion. Sasa namwambia William Samoei Ruto, ukitoka China na hiyo 40 billion, chukua 800 million upeane kwa wavuvi, kwa wale watu wa Mombasa. Wacha kudanganya watu. Alafu namwambia kila mtu hapa Jakaranda, chukueni kura. Tunataka hizi polling stations za Jakaranda. Tuko na polling station hapa. Ndio ikuwe number one penye Ruto atashindwa 2027. Good boy, good boy. Na sisi hatutaki Ruto ashinde 2027. Sisi ndio tushinde. Tunataka new face. Sasa namwambia William Samoei Ruto, kuanzia kesho wewe anza kuhama State House. Kesho chukua vyombo zenye ziko kwa jikoni, peleka Sugoi. Next week chukua mattress yenye iko kwa bedroom, peleka Sugoi. Ikifika 2027 kila kitu haiko kwa State House. Yes. Tunataka mtu mgeni. Hii Kenya saa hii watu wanatusumbua. Na William Samoei Ruto, hii serikali yako, bado narudia, hii serikali ni mbaya. Wabie, wabie. Na hapa Jakaranda tutaweka sheria. Yes. Tukikupata una support hii serikali, bado narudia, tutakuweka kwa nyaugenya uende huko Siaka baba. Sao, asante sana.